Unajua safari ya Ukristo ina mambo mengi sana. Na kuna wale wanaamini kwamba ukiwa kwenye Ukristo utazungumza tu habari za Yesu. Lakini ningependa mpendo ujue kwamba ni vigumu kuzungumza kuhusu Yesu bila kutaja shetani hata mara moja. Na wakati mwingine tukitaja shetani na mambo yake kama vile uchawi na mambo wanayofanya na dhambi, watu wengine wanafikiria like we are making the devil more popular, which is not the case. Like now vile wachungaji wangu wamekuja hapa kuniulizia habari ya uchawi na vile umeenea maeneo haya, wengine pale wakitusikia tukiongea habari ya uchawi watasema you are making witchcraft see popular for no reason. That is not our intention. Intention ya Mungu na hata kwa kuandika Biblia ilikuwa ni kuteka watu wajue mambo ambayo yana exist. Because kuna mambo vile kama uchawi uwezi ukaproof. Lazima Mungu ndiye akwambie. Yes. Ni kama vile uwezi ukaproof imani. Uwezi ukaangalia mtu kwa uso useme kuna imani. Mpaka uone evidence. Na hata huu uchawi uwezi ukajua tu huyu ni mchawi, huyu si mchawi. Mpaka uone evidence. Na wachungaji mara nyingi tunapozungumza habari ya uchawi, watu wengine wananiuliza, umewahi ona mchawi? Umewahi msikia? Uliona mchawi wapi? Alikufanyia nini ndio ukajua ni uchawi? Na wengi sana wanaamini kwamba ni uongo. Lakini mimi nashikilia kwa ule msimamo kwamba kama ni swala ambalo limemfanya Mungu kuliandika kwenye Biblia, aliwezi kuwa uongo. Yes. Unless kama Biblia yote kijumla ni uongo. Lakini hatuwezi kutukachukua sehemu fulani ya Biblia tukaielezea vizuri, sehemu zingine tukazielezea vibaya. Kwa hiyo lazima tucha sisi ni wasomi wa Biblia. Yes. Na wengine pale nje ni wana theolojia. Lazima uchukue haya mambo yote. Yes. Uyaangalie kwa mtazamo wa Biblia. Ni nini Mungu anasema? Yes. Hatuwezi tukamuuliza Mungu uliposema mchawi unamaanisha nini? Maana uchawi hautajua kwa kuangalia sura ya mtu, utajua kwa matokeo. Yes. Na vile vile hata imani, nasema utajua mtu wa imani kwa matendo. Na ndio maana leo vile mliponiuliza, nikafikiria kwamba ni vizuri pia tuzungumze kwa pamoja na maswali yale mliokuwa nayo muweze kuyauliza kwa sababu kuna mtu pale nje yatasaidia. There's somebody there ambaye pia is wondering, can these things really exist? Therefore pamoja na vile ninaalika watu wengine kutazama program hii, pia nanyi ninawaalika. Asante, tunashukuru. Na tulipokuwa tunaongea, niliona kama Pastor Osoro alikuwa na mambo mengi anaweza kuhusu uchawi, na maybe tukampatia time hii aweze kuweza kuuliza, na tuko pamoja tu tutajibu. Yes. Program ndio hii. Amen. Amen. Kwanza dad, ninashukuru kwa kuwa hapa kukaa katika hiki kikao cha kipekee ili tuweze kujadiliana na kuelimika katika mambo ambayo yanahusu Mungu na yale ambayo yanahusu shetani kwa sasa. Sababu vile dadi umesema ya kwamba kweli hakuna njia utaweza ukaongea juu ya Mungu na bila kuongea juu ya shetani. Hasa nikiangalia mambo mengi kama sisi wachungaji dadi, naamini ya kwamba labda tuko wachungaji sababu shetani ako. Yaani kuna mambo ambayo unastahili kuelewa kama mtazamaji wetu pale, ya kwamba watu kama watchmen hawangekuwa kama hakungekuwa na wezi. Atuweki sababu ya umaridadi. Atuweki milango ya nyumba sababu ya umaridadi. Tunaweka milango ya nyumba sababu kuna wezi. So kuna wachungaji kwa sababu wanajeshi wanalipwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kama hakuna maadui kabisa, hakutakuwa na haja kabisa ya kuwa na jeshi. Na maadui ni product ya ushetani. Yes. Kwa hiyo mambo mengi yanayofanyika ni kwa sababu ya yale ambayo shetani anafanya. Inabidi kwamba lazima tujilinde. Na vile ulisema ni kweli, hata sisi tumefanyika wachungaji kwa sababu kazi ya assignment ya kwanza unaona Yesu anapatia wachungaji ni kuwapatia nguvu na kuambia mtatoa pepo. Yes. Unaona? Yes. Na mtanyosha mikono yenu kwa wagonjwa watapona. In other words, muta reverse kazi ya shetani. Hiyo ndio assignment ya wachungaji. So atuwezi sema ya kwamba atuwezi ongelelea mambo ya kishetani ama mambo ya shetani. No, we can't say that. So ni lazima tuongee pia mambo ya uchawi. Na mimi nafurahi sababu kwa muda mchache uliopita
Dadi ulikuwa na programu ya kuua wachawi bila kuvunja sheria na imeleta joto mingi sana katika media houses na watu wengi ambao labda wako na mtazamo tofauti wanasema labda ya kwamba tungewapatia nafasi ili wapate kuokolewa hao wachawi na eti sisi kama Wakristo hatuna nafasi ya kuwaua. Sasa imekuwa ni swala ambalo linasumbua watu wengi kweli. Na kuna wengine ambao hawana ufahamu hapo katikati ambao sasa wamechanganyikiwa awa wanaua wachawi ndio wa kweli ama awa wanasema tuache wachawi ndio wa kweli. So labda leo dad tungependa utufafanulie zaidi ikiwa kweli ni vizuri kuua wachawi. Unajua ama pastor kuna kitu nataka kuuliza kabla hatija. Nilikuwa nataka kusema hivi kwamba kama vile umekwisha sema kwamba sisi kama wachungaji yes ni wahudumu wa Mungu hapa duniani. Na nilikuwa naangalia swala hilo nikaangalia kwamba tusipozungumzia swala ya shetani na maachenti wake. Aha. Ambalo ni swala ambalo limesoa mjadala mkubwa sana kwa sababu wengi wanaamini kwamba shetani yupo na maachenti wake wako kama mapepo na wengineo. Lakini inapofika swala la wachawi wanaanza kuli kama wako na tatuishi kidogo. Kwa hivyo ni bora zaidi tuanze kuangalia ile swala maana moja wapo ya maachento wa shetani ambao wanaumiza watu duniani bila hatia ni wachawi. Kwa hivyo ni swala ambalo tunafaa kulijua na liweke wazi maana Biblia inasema kwamba watu wa Mungu wanapotea bila ufahamu. Na huu ufahamu tusipoupata wengi wa Kristo watapotea kwa kuwa na mijadala ambayo haitawafaidi. Kwa hivyo ninapouliza swala hili kwamba wengi wanasema kwamba uchawi yupo ndio lakini kwa wale ambao una affect ni wale ambao wanauamini. Lakini ninapoangalia mambo ambayo yanafanyika uchawi huu wakati mwingine hata una affect hata minyama. Kwa hiyo nataka kusema kwamba minyama pia inaamini kwenye uchawi ndio iko affected. Kwa hiyo ni swala ambalo tunalishughulikia na nashukuru kwamba baba amelileta na tutapata ufahamu zaidi. Amen. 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 Dadi wachawi wako. Wachawi. Mimi mara nyingi watu wananiuliza unaongea kuhusu uchawi, umewahi kuonana na mchawi? Umewahi kukutana na wao? Yes. Ukweli ni kwamba mimi sijakutana na mchawi ambaye ameniambia mimi ni mchawi. Yes. Lakini nimewahi kukutana na makundi ya watu usiku. Yes. Wakati ninatoka kwenye chuo kikuu cha Bugema. Tukishukisha wakati ule na kamba usiku. Yes. Unasema tu hata kama ni saa 8 wacha uende nyumbani kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Yes. Imewahi kukutana na makundi ambao hawakufanikiwa kufanya chochote. Yes. Kwa hiyo hao makundi sijui kama ni makundi ya wezi au ni makundi ya wachawi. Lakini pia kwenye huduma nimewahi letewa watu. Kama watoto ambao wametembezwa usiku na wachawi na hawakuweza kuongea. Yes. Na nimewaombea kwa sababu ninaamini ukikutana na mambo ya shetani unaweza kukarivasi kwa kutumia mambo ya Yesu. Amen. Kwa hiyo baada ya kuwaombea wakaongea. Yeah. Ndio mimi nikaanza kuchambia kama ni Yesu aliwafanya wakanyamaza, singetumia huyo Yesu tena kuwafanya waongee. Lazima iwe ni shetani aliwafanya wakanyamaza na nilipomleta Yesu akarivasi. Na ukweli ni kwamba wengine ukiwaambia niandikie ni akina nani walikutoa kwa nyumba, anakuandikia majina ya watu ambao huko nyuma tuliwafahamu na kulikuwa na kule kuwashuku kwamba wanahusika. Kwa hiyo lakini zaidi ya hapo ninaamini kwamba uchawi upo na wachawi wapo kwa sababu Biblia inasema. Dadi sijui kuna watu nataka niangalie na labda utufafanulie. Kuna watu tunaita waganga. Kuna watu tunaita fortune tellers. Wale ambao wanafanya mawe namna hii wakirusha alafu wanakuambia ni pande hii. Au watu pia tunaweza tukawaweka kwa kikundi cha uchawi ama wachawi. Kwa Biblia inaweka kwenye makundi moja. By the way, kuna mahali Biblia inaweka hata watu wasinzi na washarati kwenye kundi moja. Lakini our fortune tellers, waganga na wale wachawi wanaoroga watu ni kundi moja. Ukweli ni kwamba
Vile ambavyo nimefanya masomo yangu. Yes. Mchawi kama mchawi anayekimbia usiku bila nguo, mm-hmm, ana capacity, mm-hmm, ya kuua mtu. Aha. Lazima ashirikishe mganga. Aha. Na au ashirikishe wale watu. Aha. Ndio aweze kufanikiwa. Mm-hmm. Lakini mchawi kama mchawi ana capacity ni kukimbia usiku, mm-hmm, kushtua watu. Mm-hmm. Na pia kama maeneo haya, mm-hmm, ni kufukua miili ya watu waliokufa. Yes. Mambo kama hayo madogo madogo, lakini au watu wote ni sambuli moja. Lakini wale nilikuwa nashughulikia, yes, ni wale wanaotoka usiku, wanatoa watoto wetu wa shule, uh-huh, na wana wale ambao wanakwenda kuulizia kwamba tunataka umuue huyu kwa niaba yetu. Mhm. Hao ndio nilikuwa nashughulikia. Sasa kama dadi unasema kama kweli hawa wachawi wa kutoka usiku hasa maeneo haya wako na kiwango kidogo ya kufanya mambo fulani fulani, pia wao wanategemea kwa watu wengine kama fortune tellers na witch doctors, hiyo kwangu ninaisikia kama kweli wachawi kweli kabisa ni wale wako kiwango ya juu, hawa wengine sasa wanafanya kama agents wao. Unajua ni mambo ya ulimwengu wa rohoni. Yes. Yako katika viwango. Aha. Iwe ni upande wa Wakristo kwa imani. Yes. Kuna yale ninaweza kufanya, labda uwezi kuyafanya. Ni kweli. Labda huyu hawezi kuyafanya. Ni kweli. Na kuna vipawa ambavyo ninavyo, huyu hana, kuna vile yako navyo ambavyo sina. Yes. Na unajua hata kwa ufalme wa giza Biblia inasema atupigani na damu na nyama. Yes. Tunapigana na falme, nguvu za giza, you know, principalities, mm-hmm, powers, mm-hmm, rulers, hiyo ni Waefeso. Mm-hmm. Waefeso 6 kuanzia 12. Mm-hmm. Yo, ni categories. Mm-hmm. Na kila category iko na assignment yake. Mm-hmm. Kwa hiyo unapopambana na watu kama hawa, unapambana na ufahamu wa category ambayo unaishughulikia. Naona ulikuwa unataka kusoma hiyo. Nataka niisome sababu umeisema, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, yes, and against the evil spiritual forces of evil in the heavenly realms. Yes. So ni categories. Vile Ukristo tuko na levels. Unajua kwa Ukristo Biblia inasema pia imani iko katika viwango. Warumi 12. Mm-hmm. Na kila mmoja achipime sawa sawa na kiwango chake. Aha. Na hata wachawi wako kwa viwango. Mm-hmm. Ndiyo maana kachawi kana trainiwa. Kanaweza kuwa trained kakiwa katoto kadogo. Hata hawa watoto wanatolewa nje, wengine wanaambiwa wafundishwe. Ukiona mchawi amekuja kufikia level ya ya kutoa mtoto ya kuwa na gari kama nyangau ama ni mtu ame advance. Uh-huh. It is not every witch that has a hyena. Uh-huh. Si kungekuwa na hyena hapa Kisii kila mahali, hata Kenya yote ingekuwa full of hyenas. Yes. More than cars. Ni levels. Yes. Ni category. Na bila kupoteza maneno, mhm, swali ambalo tunafaa kuuliza, yes, kuhusiana na wachawi, mhm, Ni nini tunafaa kuwafanyia? Yes. Ukweli kwamba wapo. Je, tunafaa kuishi na wao? Mhm. Tunafaa kuwaombea waokoke? Mhm. Au tunafaa kuwaua? Mhm. Na Mungu tangu zamani amekuwa akisaidia watu kuokoka. Mhm. Kwa nini inapofika upande wa wachawi anasema waue? Aha. Na Mungu ndiye anasema tunafaa kufumilia kila mtu afikie topa. Aha. Ni nini aliona kwa wachawi akaona hawawezi kufikia top? Maana kwa washarati hakuna mahali amesema ukiona huyu ama ni mwizi huwa, hata kama Warumi walikuwa wanaua. Yes. Lakini kwa wachawi, uh-huh, amesisitiza. Imeandikwa katika Biblia. Hata hilo unajua. Japo umeuliza, uh-huh, unajua kabisa siwezi ongea kitu ambacho hakiko kwa Biblia. Yes. Kwa mfano watu wengi wanapenda kusaidia mayatima. Kweli. Kwa maana walisoma kwenye kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 22. Acha niisome hiyo. Jamani. Hiyo imeandikwa kwamba usaidie mayatima. Mm-hmm. Na watu wengi tukisaidia mayatima wanafurahi. Uh-huh. Wewe umewahi saidia? Nimesaidia. Na watu wanasemaje? Wanafurahi. Wanasema wewe ndio Mkristo wa kweli. Ndio. Kwa maana umesaidia mayatima. Ndio. Inasemaje? Do not take advantage of a widow or an orphan. Musisumbue wachane au mayatima.
Na hilo fungu ukienda kwa mazishi hapa Kenya kwa mfano Tanzania. Yes. Kila watu wanalisoma. Oh, mjane ni macho ya Mungu sijui. Usiguze. Hiyo ni 22. Yes. Sasa rudi 18. 18. Hiyo 22 18. Yes. Inasema do not allow a sorceress to live. Usiruhusu mchawi. Inaongea kuhusu wa kike. Yes. Aishi. Yes. Na mbona mstari wa 22 tunaichukulia kuwa ni Biblia, lakini wa 18 tunataka kufanya exposition. Yes. Hii ya 22 tunaenda direct. Yes. Hakuna mtu anasema exegetically mjane sio huyu ni huyu. Tufanye exegesis na tuweke hermeneutic keys hapa Mungu alikuwa anasema nini? Read the context. Ikifika 22 wanasema watoto wa Mungu saidia mayajima na wajane. Ikifika mstari wa 18 tunataka kuchambua. Tunataka kufanya exegesis. Did God really mean we must kill them? Now, na mimi nakuuliza hapo 22 was he talking about widows? Kama alikuwa anaongea kuhusu widows, basi 18 alikuwa anaongea kuhusu sorcerers, witchcrafts. Yes. Na Mungu akifika kwa wajawi, kwa mfano kuna fungu liwahi nisomea hapo la Leviticus. La Leviticus 20. Uliwahi nisomea siku nyingine hapo. Yes, ilikuwa Leviticus 26 and 27. Yeah. Yes. Biblia inasema hapa you are to be holy to me because I the Lord I am holy. Hiyo ni kweli. Ehe. Hapa kila mtu anataka tuwe watakatifu. Ehe. Vile Mungu mtakatifu. Ama wewe ungependa kusema namna gani? Ni kweli kwa sababu nimekuta kwamba kwenye huu Kristo watu wengi tunataka kuangalia mahali ambapo yanakaa ni kama positive. Tufuate pande hiyo. Tunashikilia hapo ndio kweli. Kwa sababu tunaposaidia mayatima na wajane tunafurahi, tunalifanya kwa kufurahi. Lakini na tunaongojea baraka. Ndio. Unaona ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Ndio. Na unaona ukiwa mchawi hivi na Mungu tena amesema atakulaani. Hapo ndio kuna shida. Eh, hebu sikia sasa. Sikia pastor anasoma. Ehe. And I have set you apart from the nations. Yes. To be my own, verse 27. A man or a woman who is a medium or a spiritist among you must be put to death. You are to stone them. Their blood will be on their own heads. Uno. Sasa unajua watu wengi. Watu hapa Kenya wanajua kwamba wachawi wanaua watu. Mm-hmm. Lakini hawana proof. Yes. Hawana evidence. Na hata serikali. Sama hata wale wanahusika serikali. Ni watu kama sisi. Yes. Hata maaskari wetu. Ni watu kama sisi. Mm-hmm. Viongozi na mawaziri. Hata rais wetu. Ni mtu kama sisi. Yes. Hata akipretend anajua kuna wachawi. Ndio. Kweli. Ila tu kitu ajui ni nini la kufanya. Ndio maana hata hapa kwa nchi yetu hakuna sheria ambayo imetungwa in our constitution ya kuzungumzia uchawi na kushughulikia uchawi. Hata kule parliament wanaweza pitisha mswada namna ya kuondoa malaya wa commercial sex workers. Lakini hawawezi kuweka mswada au to undo witchcrafts. Watasema tu committee ya kuchunguza na hakuna result. Kwa sababu ni kitu kiko advanced. Na kwa sababu serikali haijui, na unajua pastor, ni wajibu wetu. Yes. Kama kanisa, yes, kutii serikali. Tusiendelee sana bila kusema hilo. Kwenye Warumi 13 kwa mstari wa kwanza. Inasema tuna wajibu wa kutii serikali. Yes. Na kutii wale wa viongozi wetu. Na au viongozi wanatumia katiba. Na katiba yetu hairuhusu mtu kuua mwingine. Kwa hiyo uwezi ukaua mtu kwa madai ya uchawi. Lakini Biblia pia inasema tuwashughulikie kwa kuwaua. Kwa hiyo sisi kama wachungaji tuliopewa na neema na Mungu ndio tunafaa kuangalia tuseme hawa watu tunafaa kuishi na wao. Unaona nikwambie, yes, wachawi wanaua watu. Ndio. Na wale ambao wamepaki wanatorokea maeneo mengine na ukiwauliza mbona mko Kayole hapa?
Tulitoroka nyumbani tutauliwa. Uh-huh. Kwa nini mnaishi Kibera mazingira mabaya na kwenu ni kuzuri? Ah, huko akukaliki. Uh-huh. Ndugu yangu alinunua matofali kuchenga akakufa. Alijaribu kununua gari ikamua. Uh-huh. Kijana alinunua pikipiki akaenda. Uh-huh. Alijaribu kusoma macho ikaanza kulia. Uh-huh. Naona mambo kama yale na huu ndio ukweli. Ndio. Yamefanya watu kutoroka. Uh-huh. Na watu wakitoroka suruhu lazima itoke kwa wachungaji. Amen. Amen. Na hii suruhu ya wachawi itatoka kwetu tu. Amen. Kwa sababu gani? Serikali ilipewa uongozi. Mm-hmm. Sisi tukapewa nguvu. Aha. Sio ya kudili na serikali lakini ya kudili na ifo forces. Na uchawi ni ifo force. Tena ya kiwango sasa. Sasa mchawi nilisema akiwa mtu. Mm-hmm. Hakuna mtu atamstaki. Aha. Ulimuona wapi? Aha. Lakini wewe ukichukua panga uende kumuua utakamatwa. Kwa sababu gani? Ulionekana. Kwa hiyo lazima sisi kama wachungaji tuwapatie wa Kristo suruhu ya kushughulikia hawa wachawi vile wao wanatushughulikia bila kuonekana. Aha. Pia sisi tuwashughulikie bila kuonekana. Amen. Lakini matokeo yawe wazi. Na sio kitu kingine nilikuwa nafundisha watu. Ndio. Ni kuwafundisha how to deal with them without breaking the law. Law nikimaanisha nini? Uh-huh. Nilikuwa namaanisha without breaking the law of the government. Aha. Kutii sheria ya nchi. Kutii sheria maana sisi lazima tuwe law abiding citizens. We must. Uh-huh. Kanisa lazima itii serikali. Amen. Lakini tena lazima ipatie watu suruhu ya kiroho. Uh-huh. We must give them a solution. Uh-huh. Wale watu wanatoroka wako Nairobi, wengine wako Marekani. Uh-huh. Na hawa wajawi, wengine wanageuka, hata wanakuwa ndege. Uh-huh. Wanakuwa nyoni, unawakuta Marekani. Uh-huh. Wanakuwa paka, wanachigeuza. Uh-huh. Mediums. Uh-huh. Unaona? Yes. They become, wanaweza kuchifananisha hata na wewe. Uh-huh. Unakumbuka Sauli? Yes. Akienda kuomba aone spirit ya Samuel. Yes. Wako na hiyo capacity. Mm-hmm. Lakini lazima tuwe na njia ya kuwashughulikia. Ndio. Sasa hivi nilikuwa nimeuliza hapo mapema. Yeah. Tunafaa kufanya nini? Tukiishi na wao watatuua. Watatuua. Ama kama tukiishi na wao, tutaishi kwa njia gani to survive? Aha. Maana ukiishi na wao watakuua. Mm-hmm. Ukitoroka hauko safe either. Na ukiwaua serikali yuko upande wako. Unaona? Una mambo matatu. You have three options. Yes. Staying with them, running away or dealing with them. Now, kuishi na wao watakumaliza. Ndio. Kweli. Ukitoroka watakufuata. Mhm. Ukiwaua serikali itakufuata. Mm-hmm. Kwa hiyo usalama wako uko wapi? Lakini Bible inasema tuwaue. Kill them. Yes. Serikali inasema don't kill anybody. Mm-hmm. Lakini wewe utauliwa na serikali haitakuwa na evidence. Yes. Now, sisi kama wa Kristo, tutafanyaje tutii serikali na pia tumtii Mungu at the same time in regard na mambo ya uchawi. Aha. Eh? Mm-hmm. Hapo ndio tuko pastor. Wajua naiangalia dad naangalia hii mambo na ile fungu ambalo umetusomea pale katika kitabu cha Efeso 6. Mstari wa 12. Na ninaona kama kweli wa Kristo tuko na challenge kubwa sababu hatuchaelewa our assignment. Because pale Biblia inasema our struggle or our war or our warfare is against. So hapa duniani kama Mkristo uko kwa vita. Na ni lazima ujue wenye mnapigana na wao. Lakini sisi wa Kristo wengi hatujui wale ambao tunapigana na wao. Tunafikiria ya kwamba tuliitwa katika Ukristo ili kila siku tuendelee kusema Yesu ni Bwana. Hatujajua assignment. Yesu akiwa Bwana, so ni nini inafanyika? That should be the question. If Jesus is Lord, na amekupa mamlaka, amekupa na nguvu, yeah, when he says to kukanyaga the serpents, yes, and the scorpions, uh-huh, what does that mean to us? Ama ni unaenda unakusanya scorpions na kanyaga juu. So kwa maoni yangu mimi naona ni kama bado hatujaelewa kama Wakristo ile kiwango ya kwamba tuweze kujua assignment yetu ni nini. Kiwango kwamba
mpaka wale ambao katika Biblia wanaweza wakaitwa the sons of the devil. Because nimeona katika Biblia, Biblia inajaribu kuweka the sons of the devil and the sons of God. Sasa tunataka kuleta even the sons of the devil tuwaweke kwa nyuma. Unaona pastor, vile umesema ni kweli kwamba kuna uwezekano kuna sons of the devil. The devil in the house. Yes. Lakini hata tusiende hapo. Kwa sababu unajua hata injili Paulo anasema wengine wanahubiri kwa sababu hii, wengine kwa sababu ile. Ndio. Kwa hiyo kuna wale watakaopinga hata ile Mungu amesema. Hata ile tunaongea. Aha. Kutakuwa na wapishi. Yes. Kwa sababu kuna wengine ambao wameletwa na shetani wahubiri. Ndio. Ukusikia Biblia inasema siku za mwisho. Aha. Watu wataondoka kwenye imani kamili. Yes. Watafuata mafundisho ya mapepo. Ya mapepo. Kwa hiyo kuna mafundisho ya mapepo ambayo Biblia inasema yanapitia kwa watu. Aha. Kwa hiyo hao watu sio wanyama. Mm-hmm. Bado ni sons of the devil. Yes. Carrying what seems to be light. Lakini ile ninarudi pale mahali ulikuwa umesema scorpions. Yes. Haimaanishi ati unajua scorpions ni wanyama. Aha. Yesu akisoma kwenye akiongea maneno hayo kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. 10 mstari wa 19 ni tayari hapa. Luke 10:19. Yes, yes. The Bible says, I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Sasa nikuulize, ni Mkristo gani ambaye wewe unajua kwa historia amewahi kanyaga nyoka? The Bible inasema nimekupea nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Umewahi sikia kwamba Wakristo wa maeneo fulani walikusanya nyoka wakakanyaga? Hakuna. Kwa hiyo lazima tuelewe ni nini Yesu anasema. Snakes, unajua snakes inawakilisha mambo yote ya ushetani. Yes. Na scorpions ni mambo ya uchanja. Yaani shetani anatumia mambo kama uchawi na uchanja. Aha. Kwa hiyo scorpions you be able to defeat mambo ya uchanja kama hayo. Na nyoka utashinda watu kama wachawi. Ndio. Kwa hiyo na vile ulisema ni kweli. Kwamba kuna uwezekano kuwe na watu wa mlengo wa kushoto. Mlengo wa kushoto ambao ni umbwa mwitu miongoni mwa kondoo. Ndio. Ambao wamefalia ngozi ya kondoo wakisubiri. Ehe. Wakule hao kondoo usiku. Unajua kabla maybe Pastor Bakari nimeona kuna kitu anataka kusema. Kabla aseme kuna fungu moja ningependa useme. Ndio. Kuhusu siku za mwisho. Na watu wote wanaamini kwamba tunaishi kwa kipindi cha mwisho. Siku za mwisho ni Timotheo wa kwanza. Ine mstari wa kwanza. Ine mstari wa kwanza na wa pili. Inasemaje kuhusu siku za mwisho? The Spirit clearly says that in latter times, yes, some will abandon the faith and follow deceiving spirits. Ndiyo. And things taught by demons. Verse 2, demons wanafundishaje? Unajua kuna sasa mapepo wanakuja usiku na kuambia, "We are the demons." No. Listen to us. Hey, hapana. Mapepo sio kama malaika. Wanatumia watu. Malaika hawatumii watu. Roho Mtakatifu ndiye anayetumia watu. Lakini mapepo, sikia vile anasema mstari wa pili. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been seared as with a hot iron. Unaona? Ni hypocritical liars. Watu ambao ukisema Bible imesema nasema waje kwanza, let us approach it amanitically. Amanitics gani wachawi wakigonga mlango usiku unataka? Sababu wanagonga. Ni kugonga ni physical, unasikia kong kong. Chuo ya nyumba unasikia papa. Unataka omeletics gani? Hiyo wakati mchawi anapitisha hapo chuo. Ndio unafaa tai, maana omeletics inasema ukae smart. Ndio unafaa kuwa smart. Mtu ametolewa kwa nyumba, ametembezwa na amewekwa chuo ya nyang'au. Anatembezwa. Hiyo ndio wakati unaenda kufaa tai useme ni omeletics, omeletics. Amanutics utamtoa namna gani? Hapa lazima tutapata suru. Na ambaro pia ni la kiroho. Ya Pastor Bakari had something to say kabla hata tusome hiyo. Amen. Daddy, nashukuru sana kwa sababu ninaangalia swala ambalo sisi kama watoto wa Mungu ama
kondoo, mm-hmm. tunafaa kufa. Unajua ni kama unapo apply kwa kazi. Yes. Wakati mwingine unaangalia ile kazi, responsibilities ambazo umepewa. Mm-hmm. Lakini sasa inafika sisi kama watoto wa Mungu, tunajagua baadhi ya zile ambazo tunafanya, hizi zingine ambazo ni za kudili na enemy, tunaziacha kando. Mm-hmm. Nafikiri swala ambalo linajitokeza hapa ni kwamba sisi tunafaa kuwa na ufahamu zaidi of in all areas that we are supposed to operate. Mm-hmm. Lakini ni kiingilia swala ambalo dadi amelimalizia pale kwamba katika vita hivi kuna vazi linasema kwamba siku za mwisho watajitokeza na watafundisha. Yes. Mpaka ikiwezekana wa infect wateule. Aha. Lakini ninapoingilia kuangalia hilo swala ni kama sio rahisi sana, labda niulize dadi. Is it really very possible kwamba hao ambao ni wateule wa Mungu watadanganywa na hayo mafundisho? Kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza inazungumza kuhusu vile unataka kufanya wakati unaenda kumwokoa hata mtu ambaye ameanguka. Aha. Inasema pia ujihatari, mm-hmm. usianguke mwenyewe. Hebu soma, naona umefungua. Brothers, if someone is caught in a sin, you who are spiritual should restore him gently, but watch yourself. Aha. Or you also may be tempted. Ni vigumu kudanganya mtu ambaye ni mteule, mm-hmm. kwa mujibu wa Biblia Mathayo 24:24. Mm-hmm. Lakini kama huyo mteule mwenyewe achasimama imara, aha, ataangushwa. Ataangushwa kwa urais. Mm-hmm. Hata ushetani utaingishwa hata kwa ushetani. kama wewe mteule hauchasimama. Mhm. Matthew 24 na 24 inasema usiku za mwisho kuna mambo hata miujiza ya uongo itafanyika, mm-hmm. kujaribu kuwapoteza hata watu wa kweli. Mm-hmm. Lakini hiyo haitawezekana. Uh-huh. Inasema yeah, if that were possible. But let me tell you, mm-hmm. it is only impossible, mm-hmm. if the elect is standing. Uh-huh. Unaona? Uh-huh. Kwa hiyo lazima ukue watchful. Ukue ni mtu wa maombi, ukue ni mtu watching and praying. Uh-huh. Ndio hautaangushwa. Lakini kwa hivi wazama mimi ni mteule. Utasuagwa. Watakutawara. Kuna wateule wengi waliotawaliwa. Mm-hmm. Mm. Najua kio mteule unafaa kuwa umeteuliwa. Uh-huh. Lakini wateule wanatawaliwa wengine. Uh-huh. Wengine wanaambiwa hata na mabibi zao, usipoingia huu uchawi tutakuwa. Uh-huh. Kwa hile uoga, na bila kujua kwamba Mungu achatupea roho ya uoga, wanaingia hapo. Uh-huh. Wanaanza kufanya, nasema hata hivyo, waje tu niroga kidogo kwa sababu badala ya kufa. Aha. Lazima ukue mchasiri. Aha. Ukristo ni uchasiri. It's a spirit of boldness and love. Mm-hmm. Unafanya kwa upendo lakini pia unakuwa strong. Yes. Hata mambo haya tunaongea, najua swali ambalo liko kwa kichwa yenu mpaka saini. So what are we supposed to do? Hata kama Mungu amesema tuue, how are we supposed to do it? Yes. Bila serikali kutukamata. Mm-hmm. Bila sisi kutoroka. Mm-hmm. I mean, those are very important. Lazima huyu mkristo ambaye anahusika awe very sure kwamba amesimama. Because wokovu wa mkristo hauko kwa kuokoka tu, lakini uko kwa ile stand. Yes, your salvation is not by in may I say that you confessed you are born again. Uh-huh. But it is in your ability to stand, mm-hmm. in that salvation. Amen. Na wokovu unajua ni safari. Ndio maana Bible inasema tumekaribia sana kuliko wakati tulipoamini. Tulipoanza. You know, yes. our salvation is more nearer than when we first believed. Uh-huh. So when you believed, you started walking in that journey. Tumekaribia sana. Our salvation is near, mm-hmm. than when we believed. So mm-hmm. when we believed, we became born again. Uh-huh. But now this salvation ni safari. Mm-hmm. Kuna mambo unawacha, kuna mengine unapokea, kuna mengine unaongezewa, kuna mengine unasidiziwa kwenye hiyo safari. Mm-hmm. Wewe ulipookoka hata macho yako ya ndani hayakuwa yanaona? Ni kweli. Au kwa unaongea kwa ndimi? Ni kweli. Ehe. Na ni safari. Hapa katikati ulipewa hiyo. Aha. Na hiyo haimaanisha ati Mungu amemalizana na wewe. Kuna ingine labda atakupea vile unaendelea kumajua. Mm-hmm. So nana Paulo anasema until we all come to the full maturity. Yes, uh-huh. Ephesians 4. Yes. Until to mature. Uh-huh. So hiyo ni safari. Amen. Na katika safari, mimi mwenyewe si kwa hivi. Ni kweli. Hata Mungu aliponipata, nilikuwa, mm-hmm. nimetorokea Nakuru, nikitoroka wachawi.
Sikurudi, singeweza kurudi Kisii. Ni kweli. Nimerudi Kisii kwa sababu nimeconfirm kwamba sasa nimesimama. Amen. Nimesimama. Tuma hata kwa Kisii wanasema eke chuchu ngoe terakere eke vake. Umewahi ona mwewe akichukua kuku? Hapana. Mwewe anachukua kifaranga. Aha. Na sana sana kifaranga ambaye asikii sauti ya kuku. Aha. Maana kuku anaona mbali. Aha. So really So that from what I'm hearing, nasikia kama unataka kusema kuna mambo ukiingia katika Ukristo labda uwezi fanya kwa wakati fulani. Kumaanisha kuna wakati ambao ni Mkristo lakini mtoto. Ndio. Na mimi nikiangalia mambo ya uchawi sio ya watoto. Hapana, ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa. Ndio. Labda mtu akiingia katika Ukristo uanza na ile safari kwanza ya kuchitakaza na kupokea nguvu na mamlaka na kuendelea kuyashinda mambo yale ambayo yako kwa kiwango chake kadiri na imani yako inavyoongezeka, baadaye kabisa ndio utakuja kupata mambo mengine kama haya ambayo tuna. Labda ndio sababu watu wengine bado wanapingana na sisi ya kwamba hatustahili kuwa wachawi sababu kwa kiwango chao hawachafika. Na unajua pastor, maybe kabla useme, hata Kristo alisema waumini watapewa nguvu. Aha. Lakini hakusema ni lini wanafaa kupewa, ni ile siku wameamini. Amen. Maana hata hao ambao alikuwa anawaongelesha hawakupewa siku hiyo. Ndio. Bali walikuwa waumini. Ndio. Baka alipoondoka kwenda mbinguni, aliwaambia ile nguvu bado haijakuja. Mungoje. Taenda mungojee Yerusalemu. Yes. Kwa hiyo waumini wengine wanafikiria nikiokoka leo nimepata. Pass. Every witch die. Die. No. Waumini ukifika kiwango cha kupewa nguvu ya mbinguni ni kama mbingu imekutrust. Aha. Wow. Unajua Biblia inasema Mark 16 verse 16, believers shall be given power. The wording there is shall is in the future. Aha. Not believers are being given power. No. They shall. Kwa hiyo ukifanyika muumini unakuwa kwenye level ya mtoto. Aha. Kuna mambo mengine baba yako ameweka kwa ajili yako ambayo hautakabidhiwa kwa kile kiwango cha kuumini. Kweli, kweli. Lakini ukiendelea kudumu katika imani, Mungu anazidi kukutrust. Amukusikia ambaye ameaminika kwa vichache atapewa vingi. Amen. Si ni process. Amen. I love that. Yes. Kwa hiyo kuna muumini ambaye anatusikiliza hii. Yeye sasa hata hao watu wanaotolewa na wachawi nje wanatembezwa. Wengine ni waumini wamebatizwa hata kwa maji mengi. Ni kweli. Na wananyamazishwa. Hata wale watu wamerowa sasa hii, wengine wanarogewa hata kwenye makanisa. Unasikia miguu inauma, misumari inagonga hapa pasta. Kuna sindano. Wamerowa hapo. Kwa kanisa tu. Kwa kanisa hata wengine wakati wanapatizwa wakitoka kwa maji, ule mtu ako na tower pale. Anakungojea na kumbe ni mchawi. Unaanza kufaa miwani. Inakuwa ni mishi. Hata wengine wakitoa sadaka kwa makanisa. Maana ni waumini watoto. Unakuta ule mtu ukiweka baada ya 1000 anakufunga hapa, anasema hii ndio 1000 ya mwisho umeweka. Kwa sababu wewe ni mtoto katika imani. Aha. Lakini Biblia inasema waumini watapewa nguvu. Wakati uliotengwa. Lakini Biblia inasema mtu akiwa mtoto, japo mali yote ni yake. Aha. Wagalatia 4. Aha. Kwa sababu mstari wa kwanza. Aha. Nasema japo mali yote ni yake. Yamewekwa juu ya walinzi hadi ule wakati utakao uliotambulika na baba yake. Yes. Uliowekwa. Kwa hiyo hii safari ya wokovu ndio. Haupati vitu vyote kwa mara moja. Aha. Lakini kuna wengine wanatuhukumu leo. Lakini iko siku mtafika kwenye level tuko. Na hamtaacha hao wachawi. I'm telling you. Hamtawaacha. Leo hii unanyamaza kwa sababu haujui ni nini la kufanya. Lakini mimi ninaongea kwa sababu ninajua ni nini cha kufanya. Amen. Ni umri wa kiroho. Amen. You are saying something, pastor. Ndio nilikuwa nasema, kwa sababu swala ambalo nimegundua hapa ni kwamba tujihadhari tunapoanza kujiingiza kwa vita ambavyo vingine hatutafika kwa hiyo kiwango. Kwa sababu ninapoangalia kwa masuala haya tunayozungumzia, wengi ambao wanapinga swala especially la kuwa wachawi ni waumini wenzetu. Sasa unajaribu kuangalia, wao wanasema sio vizuri kuua, na sisi tunasema wachawi wanauliwa. Kwa hiyo ni swala la growth, na tukubali ku grow. Nafikiri ndio basic. Unajua aliyesema usiue
ndiye alisema tuue hao uawa. Kwa hiyo hiyo hilo neno la usiue aliko na exception aliko na exception ya hawa this category hii aina hii ya watu. Kwa hiyo kitu nafikiri Mungu alikuwa anasema ni kutoua hao wako innocent. Huyo huyo Mungu ukimfuatilia kwa Biblia ndiye yule yule alisema usiue, na yule mtu alikuwa amebeba sheria ya kusema usiue, alipofika na hiyo sheria watu 3000 walikufa. Kwa hiyo wakati mwingine ukifuatilia Mungu na Mungu hakumhukumu alifurahi. Ukifuatilia Mungu na akili ndogo kuna mahali itafika utakihukumu na in the process ya kuchihukumu utakuwa unamhukumu Mungu. Mungu aliyesema usiue ndiye aliambia Waisraeli kama amwangalie yule nyoka wa shaba amtaishi. Na tena ndiye aliwaambia Joshua, nitakuwa na wewe vile nilikuwa na Musa. Mtakwenda pale mtaangamiza wale wote wakiwa wanatii sheria ambayo inasema usiue. Walifika Jericho, wakazunguka mara saba, watu wote wa Jericho wakakufa. Asa hiyo sheria ilikuwepo ama haikuwepo? Tayari it was in the process. Kwa hiyo Mungu anaposema usiue, mimi ninaamini anachosema usipigane vita ya innocence. Dadu wachuo umefanya nimekumbuka Elijah. Ndio. Pale Mount which mountain was that? Alipowaita manabii wa bahari wote. Mount Carmel. Mount Carmel. Akasema leo tutajua Mungu ni nani. Ndio. So mbona Elijah hakupatia wale manabii nafasi ya kuokoka? Wengine watasema hiyo ni agano la kale. Hiyo ni agano la kale. Lakini Mungu wa agano la kale ndio Mungu wa agano jipya. Endelea kuongea kuhusu Elia. Wanamuita Elia. Lakini tutafika hata kwa Herode. Agano jipya. Mahali Mungu anamwambia Yusuf kupitia kwa malaika. Toka na mwanao na mkeo na mwanao mwende Misri mpaka huyu atakapo kufa. Na huyu Mungu alipomshuhurikia akaiaga dunia. Akakwenda tena Misri akamwambia Yusuf, rudi na mtoto maana yule mtu amekufa. Na nitakuonyesha mahali pengine wakati mtoto huyu Herode alichukua uongozi. Mungu alituma malaika akamchapa akakufa. So huyo huyo Mungu wa huruma. So huyo Mungu wa huruma pia ako na sehemu ambayo hana huruma. Hiyo ni huruma. Anahurumia hawa wengi ambao wanaangamizwa bure. Ni huruma. Si, najua unaiangalia kwa urahisi. Sasa wewe unaposema Mungu, najua hata kuna aina ya upendo ile inakufanya unaua mwanao wa pekee kwa ajili ya wengi. Ni upendo. Unamruhusu anakufa. Hata Yesu mwenyewe anasema mimi ndio yule mlisikia nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Nilikufa ili wengine wawe hai. Sasa wewe ukisema kwamba ufai kuua na Mungu amemtuma mwanawe, acha kuuliwa. Ni kwa ajili ya wengi. Sasa hivi kama mchawi mmoja anahangaisha kijiji mzima, kila mtu ambaye amesoma anakwenda, kila mtu. Hivi kuna makosa gani eti muendelee kumwambia kushirikia huyo mmoja kwa ajili ya wengi? Na namba mnaniangalia kama watazamaji. Wajua limekuwa swala nzito na kuna mambo mengi ambayo labda yanapita kwa mawazo yetu kwa sasa, na naamini pia mtazamaji anapitia mambo kama hayo. Dadi, pia kuna jambo lingine mimi najaribu kufikiria, labda mnijibu tu kama inawezekana ama tutajibu wakati mwingine. Hivi kweli kuna watu wengine duniani hawa ambao wanaitwa the sons of the devil ambao Mungu hana connection na wao kiwango ya kwamba hata wakikufa kama wachawi he doesn't feel? Sicha kuelewa vizuri, lakini yani unaliweka yani acha niliseme hivi, ninajaribu kuangalia sasa kwa sababu nikiangalia Musa akiingia Jericho, akiingia Ai, aliambia Waisraeli kila mtu ambaye mnapata pale huwa, and God was not minding of those except his sons.
nikiangalia Elijah the same. So I'm looking at a scenario where God could be leaning towards his sons. Mm-hmm. Now anyone who is against his sons, ni kama he doesn't mind. He can just allow them maybe to die. Maybe swala ambalo nafaa kulijibu ni je, Mungu upatanga hasara? Mungu anaweza pata hasara? Mimi nafikiri hasara ya Mungu huwa wakati mtoto wake amekufa. That's it. Kwa sababu kuwa hai ni kwa ajili ya Kristo. Aha. For we to be alive is to profit Christ. Aha. Kufa ni faida yako. Mm-hmm. Sio kwa Kristo. Aha. Kwa hiyo Mungu anataka sana watoto wake wawe hai. Aha. Ndio maana alisema kwenye Psalms 118 verse 17, hamtakufa. Aha. Mtaishi ili mtangaze. Yes. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe hai kwa ajili ya kutangaza wema wake katika nchi ya walio hai. Amen. Na ndio maana alisema niiteni wakati wa shida nami nitawaokoa. Unaona? Psalms 50 verse 15. Yes. Nami nitawaokoa. Yes. Na nitatuma neno langu, nitawaponya na nitawaondoa kwenye kaburi. Psalms 107 verse 20. Yes. Kwa hiyo interest ya Mungu huwa ni kwa wale wanao mpenda. Kwa sababu sasa ukianza kufikiria hivyo utaanza kusema na shetani vile anaumia wakati tuna release fire. Mungu aone huruma. Utakuwa unajisumbua. Kila mtu faida yake iko kwa aina yake ya biashara. Na biashara ya Mungu iko kwa watoto wake. Na haiko kwa maadui. Kwa maadui lazima anybody who does a better business, when you are dealing with competitors, you erect a barrier. Mtu ambaye anasikianga uchungu wakati machawi wanakufa ni shetani. Maana ndiye wanahudumia. Hawamhudumii Mungu. Hapana. Na hawana uhusiano na Mungu. Utakuwa na ila ajabu sana. Maana ili uweze kuwa na uhusiano na Mungu, lazima iwe kwamba roho wake yuko ndani yako. Ndio. Ndio sababu labda nilisema ya kwamba hata katika nyumba ya Kristo kunaweza kukakuwa na watu wa mlengo wa kushoto. Ndiyo. Ambao wanahurumia wakiona watu kama wachawi wakikufa, either wanawahurumia ama wao wenyewe wanajaribu kuleta confusion ili tuone ya kwamba ni vibaya kuua wachawi. But in the first place, Dad, how does it happen kuua wachawi sasa? Kwa mfano kwa ile program ambayo ulituongoza, how does it happen kuua wachawi? Na lawfully. Mimi nilifikiri nikaona ni vizuri tuelekeza wa Kristo hata tunapomaliza program yetu. Wajue kwamba hawa wachawi unaweza kuwaua kwa njia ambayo inakubalika na serikali ya mbinguni. Amen. Na serikali ya kitaifa. Kwa sababu serikali ya mbinguni ndio inasema. Na unajua hata kama serikali inasema hatuwezi kuweba Biblia. Yes. Ndivyo inasema. Uh-huh. Lakini mimi nilijua kabla ya kuanza kushughulika kuwa wachawi. Yes. Ni nini tunataka? Tunataka msaada kutoka mbinguni. Ndio. Na Mungu alisema akitaka kutusaidia anatuma malaika. Unaona? Yes. Biblia inasema kwa Waebrania 1:14 kwamba malaika ni roho wanaotumwa na Mungu kusaidia warithi wa wokovu. Unaona? Yes. Kwa hiyo kama kuna mrithi wa wokovu anahangaishwa na wachawi, yes. Wewe omba tu Mungu alete msaada. Maana msaada ni malaika. Waebrania 1:14 inajibu swali la malaika ni nani, na kweli wamesaidia watu wengi. Inasemaje? Are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation? Au warithi wa wokovu wakiwa na shida, malaika ndio wanatumwa kuwasaidia. Ndio. Kwa hiyo njia ya rahisi. Unakumbuka Mungu akishughulikia Waisraeli aliwaambia wale maadui zenu wako mbele, msiogope. Yes. Nitatuma malaika. Aha. Kitabu cha Kutoka 33. Aha. Mstari wa 2. Aha. Exodus 3 naamini. Aha. Verse 2. Alisema nitatuma malaika mbele yenu. Kwa hiyo Mungu anatuma malaika. Pastor anapotafuta pia tutakwenda kwenye Matendo ya Mitume uone vile Mungu anasaidia watu kwa kutuma malaika. Inasemaje?
I will send an angel before you. Ndiyo. And drive out the Canaanites, Amorites, Hittites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Ndiyo. Yeah. Kwa hiyo ni malaika ndio wanatumwa kusaidia. Aha. Sodoma na Gomora unajua? Malaika. Malaika alisaidia Lot. Ni malaika. Aha. Na kwenye maisha haya imekuwa ni malaika ndio wanakuwa wa msaada. Aha. Unaona wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahubiri na walikamatwa kwenye Matendo ya Mitume 5. Ama tunaweza kusoma hata 12. Waje tusome 12 ya Petro. Hii 5 inaongea kuhusu wanafunzi wote, malaika akakuja akawalilisi. Aha. Lakini ukisoma 12 kisa cha Petro. Aha. Hapo ndio malaika yule anakwenda kutumika tena kuua Herode. Tuanzie mstari wa tano. Ndio kanisa lilikuwa linaomba. So Peter was kept in prison. Ndio. But the church was earnestly praying to God for him. Yes. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between two soldiers bound with the two chains, and the sentries stood guard at the entrance. Yes. Suddenly an angel, that's verse 7, yes, of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. Quick, get up, he said, and the chains fell off Peter's wrists. Then the angel said to him, put on your clothes and sandals. And Peter did so. Wrap your cloak around you and follow me, the angel told him. So Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the angel was doing was real happening. Now, unaona shida ya Wakristo, wengi ni kutojua umuhimu wa malaika katika maisha yao. Kweli, kweli. Ndio maana wanapepa panga. Aha. Wanapepa soka na chembe. Aha. Na mattress wanaenda kuchoma watu. Aha. Kwa sababu wengine wanafikiri kwamba malaika hawa exist. Yes. Hii kazi ambayo tunaifanya. Ukitaka kushughulikia hawa watu accurately. Yes. Maana wewe ukienda kuwa mtu na panga, unaweza kuwa mtu ambaye siye. Ni kweli. Unaweza shuku mtu kwa sababu ni uzee. Aha. Lakini malaika wako very accurate. Yes. Hawawezi kukosea. Aha. Na mimi ndio nilikuwa nataka kuambia kanisa la Kristo, msijihusishe kwa mambo yanayoleta ugomvi kati yetu na serikali. Ndio. Lakini waruhusu malaika wa mbinguni, serikali ya mbinguni. Amen. Serikali ya mbinguni ishughulike kwa niaba yetu. Kwa maana hapa hiki kisa ambacho umesoma. Yes. Huyu Petro kabla achawekwa korokoroni. Yes. Yakobo alikuwa amekatwa kichwa na Herode. Aha. Na Herode alimweka Petro korokoroni kwa sababu aliona maadui wamefurahi. Aha. Unaona? Akataka kuwafurahisha zaidi. Akataka kuwafurahisha kwamba amlete Petro nje. Aha. Siku ya mikate isiyochochwa ndio Petro naye akatwe. Akatwe. Aha. Lakini malaika wa mbinguni akasema enough is enough. Enough. Wow. Akasema Herode, leo sio Petro atakufa. Aha. Ni wewe. Aha. Petro atakuwa huru, lakini wewe utakuwa umekufa. Aha. Ndio maana kwenye hiyo sehemu ulikuwa unasoma, ukisoma mstari wa 23. Hiyo ya 12. Utaona yule malaika akishughulikia Herode. Immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of the Lord struck him down, and he was eaten by worms and died. Yes. And he died. The angel, amen, struck Peter by the shoulder. Yes. Akamwambia you are free. Yes. But the same angel struck Herod and he died. Uh-huh. Why? Because Herod was against the working of the Lord. Uh-huh. No, wakati Mungu anawafungua watoto wake, anatumia malaika. Uh-huh. Na at the same time, wale malaika wanatumwa kushughulikia wale maadui. Na wawashughuliki pia kwa kuwafungua. Hapana, kwa kuwamaliza. Uh-huh. Ndio maana mimi nasema, na si Wakristo waruhusu malaika washughulike. Yes. Maana malaika akishughulika, utatoa wapi evidence? Utakamata nani? So ours is to pray. Ours is to and pray. Ask the angels. And also be sure and be aware that angels wako. Aha. Maana Mungu anatembea na mtu sawa sawa na kiwango cha ufunuo. Aha. Kama wewe unasema malaika hawapo, watatokea wapi kukusaidia? Umewafungia milango. Tayari umewafungia.
unaona kama hawa exist. Mm-hmm. Lakini ukijua wapo, mm-hmm, na unajua kazi yao, mm-hmm, ni kukusaidia. Yes. Na neno kukusaidia haimaanishi kukuokoa tu. Uh-uh. Uh-uh, inamaanisha wakati anakuinua, uh-huh, anashusha shetani. Anatoa adui yako. Ndio. Ndio sababu sasa nimeona ni kwa nini Biblia inasema ya kwamba my people die because they are ignorant. Yes, yes. Kweli familia ya Kristo, watoto wa Mungu, tumepungukiwa na ufahamu. Mm-hmm. We lack understanding of spiritual issues. Uh-huh. Because utaweza kuwa umesoma Biblia yote, lakini ufahamu wa mambo yake vile yanavyofanya kazi, uh-huh, ndio hatuna. Na wale ambao wako na ufahamu kidogo tunawapinga, sababu tunaona ni kwamba akili yao imeharibika. But kweli ni kwamba kuna ufahamu ambao watoto wa Mungu wanastahili kuwa nao ili waweze kupigana, sababu nimeona ya kwamba Ukristo ni vita. Christianity is war. Yeah. It's not just enjoying peace. Paka Yesu akasema ya kwamba ninajua mkiwa hapa duniani mtateseka, lakini sitaki kuwacha kama orphans. Nitawatumia msaidizi. So that you can fight. Na sasa tumetumiwa msaidizi, lakini pia tunampinga. So I'm now seeing hata kuna kitu dadi alijaribu kusema wakati mwingine, hata Peter mwenyewe. Aha. Akuwa na nia and Safira. But yeye alitamka tu neno. And they were no more. Maana Petro angeua Anania na Safira, angefungwa chera kwa madai ya uwaji. Aha. Kwa sababu wakati ule ni serikali peke yake ya Roma ambayo ilikuwa na ruhusa ya kuhukumu na kuua. Na kweli hata kama serikali ya Roma ingekuja kuchunguza nani ameua Anania na Safira, hawangepata evidence. Yes. Kwa sababu walishughulikiwa na roho asiyeonekana, ambaye labda ni malaika. Aha. Sio Roho Mtakatifu, ni malaika ndio wanashughulika, mm-hmm, kwa haraka, na wanashughulika accurately and effectively. Amen. Maana pale ilikuwa umemdanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Aha. Mm. So malaika wanashughulika. Wanashughulika vizuri sana. Mm-hmm. Na hata kwa kipindi chetu, ni ile tu watu waamini kwamba wapo, wanashughulika vizuri sana. Mm-hmm. Sana. Hata pale naona Waisraeli wakitoka Egypt, Misri, naona malaika akishughulika pale. Anashughulika vizuri sana. Uh-huh. Akishughulika, ukusikia kwamba paka milango yenu damu. Ndio yule malaika wa kuua anapopita usiku asiingie kwa nyumba ya Muisraeli. Aha. Unachitambulisha. Aha. Na unaokolewa kwa kuchitambulisha. Uh-huh. Lakini yule ambaye ako kinyume chako, uh-huh, anamalizwa. Amen. Hey, labda basta kama mna neno moja moja tunapoondoka. Najua tutarudi tena kwa kipindi hiki. Yes, yes. Lakini sio leo. Leo, uh-huh, nafikiri tutamalizia hapa, uh-huh, na tuweza kupokea maswali ya watazamaji wetu. Yes. Kwenye hiyo namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Lakini labda mna neno la mwisho kila mmoja mmoja ndio tuondoke hapa. Nashukuru sana kwa kipindi hiki, kwa sababu kweli nimegundua kwamba Mungu wa agano jipya, agano la kale, uh-huh, na agano jipya ni yule yule. Uh-huh. Na shetani pia hajabadilika. Mm-hmm. Na Biblia inaposema kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa ufahamu, mm-hmm, sio kwa sababu huyo shetani amekuwa mkubwa zaidi, mm-hmm, ni kwa sababu ya kukosa huu ufahamu ambao, mm-hmm, sasa tumeanza kuupata. Mm-hmm. Na kwa hiyo nashukuru kwamba uzuri ni kwamba nimegundua hapa kwamba kazi hapa hata tunayoifanya, mm-hmm, sio sisi pia tuwahusika. Mm-hmm. Kuna vile Mungu pia kuna msaada anatusaidia kuangamiza hawa watu. Hilo, mm-hmm, limenifaa sana siku ya leo, kwa sababu hata baada ya hao wachawi kukufa, mm-hmm, we are not held responsible. Kuna kazi ya Mungu ambayo inafanyika kwa kutumia malaika. Mm-hmm. Nashukuru sana Mungu kwa. Amen. Amen. Dad, ninaangalia ninaona kama sisi kama watoto wa Mungu kuna sehemu ambayo tunastahili kufanya. Aha. Ni kuuliza mbingu saidisi. Aha. Asking heaven for help. Na hiyo ndiyo tumepewa katika maombi. Kwambie mbingu ya kwamba tusaidie hapa, sababu kuna adui anayetunyemelea. Na hiyo nafikiria ndiyo tunafanya kila wakati. Wengine wanaona ni vibaya kuomba usaidizi kutoka mbinguni, sababu ukiomba usaidizi ambayo sio mapenzi na sio mapenzi ya Mungu hautapewa. Ndio. Lakini ukiomba usaidizi na Mungu apeane, basi ni kumaanisha ni mapenzi ya mbinguni. Ndio. So mimi ninashukuru Dad kwa kipindi hiki.
na mafundisho haya nimefaidika sana, na ninaamini kuna mtazamaji wetu pale nje ambaye pia anaendelea kufaidika na anaendelea kugrow katika kumjua Mungu zaidi. Na ninaomba ya kwamba wakati mwingine Mungu atupe nehema na nafasi kama hii tuweze kukutana hapa tena kwa mambo haya. Asante. Ukisikia kwamba una wito kama wa kwetu na ungependa mafunzo zaidi namna ya kushughulikia wajawi, mm-hmm. karibu kanisani mwetu Gospel Embassy. Amen. Tunafundisha walimu wa neno na pia tunafundisha watu namna ya kushughulikia na kuangamiza mambo ya kishetani na hata hao wachawi. You will definitely defeat them. Yes. Mimi ninaongea nikijua kabisa hilo linafanyika. Kwa hiyo njoo uchifunze na umfahamu Kristo kwa njia na namna ya kipekee sana. Mungu akubariki. Tutakutana tena kwenye kipindi kingine kama hiki. Hii ni show yetu na hii ni television yako unayoipenda ya Embassy Network Television. Tuko nawe kila wakati kama sasa. Ukifunze pia ukumbuke kwenda kwenye YouTube yetu. Utatupata pale kwenye YouTube yetu Pastor Murwabe. Mafundisho mengi yako pale na YouTube channel nyingine ni Embassy Network Television. Yes. Na pia kwenye Facebook yetu. Na pia tunapokea ujumbe na hata simu ukitaka kutupigia au ututembelee mwenyewe kanisani mwetu pale Kisii Town nyuma ya stadium ukielekea Nyanjwa, inaitwa Embassy Gospel Embassy Chapel. Au kwenye mahali Pastor Jared yuko pale Kakamega. Yes. Wale mnaotupata kutoka Kakamega, yes. utamtembelea pale na maeneo mengine mengi mahali wachungaji wetu wapo. Amen. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Amen. Asante. Amen. Amen. Barikiwa. Amen.